Mheshimiwa Raila Omolo Odinga, popote uliko, usikubali kazi ambayo unatafutwa na serikali, ili ukienda uache wa Kenya watakuwa sasa kondoo inaenda kuchinjwa bila kutoa sauti. Kama ningekuwa na maoni yangu, hiyo miili ambayo imekufa tungapepa na trailer tupeleke State House. Kuna watu ambao waliua watu wa Shakahola, watu hawa wakajulikana, ni mpaka saa hii wamekasia wasikule chakula, wanakasia wasikule chakula. Ne mahakama imesema wapelekwa hospitali watipiwe. Yaani wale waliokufa si watu? Sasa unahamisha mtu, utampeleka wapi? Ulikuja kutengeneza ama kuharibu? Kuharibu. Wewe mwanaume mzima utaonia mwanaume mtako siruari? Same to you. Utaonia mwanaume mtako siruari? Nyuma. Mungu aliambia Nuhu, nenda ukasaa ukacheza dunia. Alikuwa anaambia Nuhu asaa kwa mwanaume ama kwa mwanamke?